Safi na kusalimu, hujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Mbunge wa Raila Odinga kutoka ODM muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ameweza kutoma onyo kwa William Ruto, huku akitangaza ya kuwa ndani ya wiki hii huenda kukatokea maandamano mapya jijini Nairobi kwa sababu ya udanganyifu huu wa William Ruto. Kidogo kabla tusonge mbele, ni kujuze amani kuonyeshe yote yaliyojiri, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe. Itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Katika siku chache zilizopita, kumekuwa na majadiliano kote nchini kuhusu bima ya afya iliyotolewa hivi karibuni na serikali, ambayo imeweza kuwakasirisha Wakenya. Sasa hivi serikali ikiongozwa na Rais William Samoei iliweza kusambaratisha NHIF na kuanzisha bima mpya ya afya inayojulikana kama mamlaka ya afya kijamii, SHA. Hata hivyo, Wakenya wamekuwa kilalamikia SHA wakisema kuwa haina ufanisi wowote, na hii imetishiwa ya kwamba wataweza kuingia barabarani ili tu William Ruto aweze kusikia vilio vyao. Kulingana nao, amelazimika kutumia pesa zao wenyewe kulipia huduma za afya. Sasa akiwa bungeni, mbunge wa Raila Mili Odhiambo ameionya serikali na William Ruto na Kenya Kwanza kwa ujumla kuhusu uwezekano wa maandamano kote nchini. Kulingana naye, ikiwa SHA itashindwa kufanya kazi kama ilivyoahidiwa hivi karibuni, serikali ODM itahamasisha Wakenya kuandamana na kuwaongoza barabarani. Katika siku za hivi majuzi, Rais William Samoei Ruto aliahidi kwamba SHA itaanza kutumika hivi karibuni na kwamba itakuwa bora kuliko NHIF. Kulingana naye, SHA itashughulikia magonjwa ambayo hayakushughulikiwa na NHIF, lakini paka sasa mimi binafsi sijaona matumizi yoyote ya SHA, na ninachosikia ni wagonjwa wakizidi kufariki, wengine wakilalamika ya kwamba NHIF imeondolewa na sasa hivi SHA haiwasaidii popote. Bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata report ya taarifa zaidi kwa upana zaidi kuhusiana na swala hili.